asante sana, karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya swala nyeti ambapo tunaelekea kwenye tamati ya kipindi hiki. Naambiwa kuna simu kutoka maeneo yapi yale? Hebu kuna simu hapo? Hello. Hello. Nazungumza na nani mwenzangu? Majina yangu naitwa Peter Maroko. Peter Maroko kutoka sehemu gani baba? Mombasa. Mimi ni katibu wa chama cha wauguzi. Oh, tawi la Mombasa. Yeah. Kwa hivyo mnafahamiana vizuri sana na bwana Panyako. Kwa hivyo tuambie bwana, ulikuwa unasemaje wewe? Mimi inasema kwamba tunaunga mkono katibu wetu wa chama cha wauguzi Kenya. Ndio. Na tunapigania lazima tupate ya CBA. Ndio. Ndio tuweze kuwa kawaida kama wale wengine ambao wanapata mshahara. Ukiangalia mazungumzo ya serikali siku ya jana, ni kama ukiangalia ati the body language ya bwana Clovis Mailu, alikuwa anaongea ni kama sisi kama wauguzi hatuna nafasi kati yao kwa mazungumzo ambao walikuwa nao jana. Aha. Ukiangalia hata yule bwana Ongwae wakiongea ni kwamba hawachukulii serious mambo ya wauguzi. Na sisi kama wauguzi tawi la Mombasa tunaunga mkono chama cha wauguzi na tutasimama kidete mpaka tutaona kwamba serikali imepiga sahihi na kubaliana na wenzetu hapo Nairobi ndio tuweze kurudi kazini. Na tunawahakikishia wananchi kwamba hatutaweza kurudi mpaka siku ile ambayo serikali itaweza kuweka sahihi katika bwana Maroko. Nikiangalia nikitazama kwenye runinga naona kwamba hali ni mbaya sana katika hospitali za hapo Pwani. Sijui hali hii mmeipokea vipi? Huenda ikawa hata jamaa yako ataugua alafu asipate huduma. Sisi hatuoni vizuri kwamba watu wana wagonjwa wameachwa hospitalini. Ni kama vile mwenzangu amesema hapo ni kwamba tulipeana ilani ya siku 20 tukitarajia kwamba serikali ingekuja isungumze na sisi katika hizo siku 21 ili tupate kuwa na maelewano. Na ukiangalia mambo ya CBS venye waziri alivyokuwa anaongea si ukweli. Hiyo CBA venye mwenendo secretary anaongea ni kwamba CBA ilikuwa negotiated tukakubaliana na kilichobaki ni kuweka sahihi. Kwa hivyo haya makubaliano ambayo tunayo sisi tunasema kwamba yawekwe sahihi na ile harmonization of salaries ifanywe ili tupate kurudi kazini. Kwa wale ambao wagonjwa ambao wako hospitalini, ndio ni jukumu la serikali kulingana na katiba kuhakikisha kwamba wagonjwa wasife kwa sababu wao ndio wameshindwa kuleta maelewano. Asante sana. Nashukuru ndugu Peter Maroko, muda umenipa kisogo lakini mashukuru kwa mchango wako. Mtazamaji, kwa kweli muda umetupa kisogo kwa kweli. Nimekuwa na bwana katibu mkuu wa chama kinachoshughulikia maslahi ya wauguzi nchini, Seth Panyako, ambaye amezungumza hapa kwa mhemko kweli akisema kwamba kuna madai kwamba alikuwa ahongwe lakini amekataa kwamba asihongwe. Kabla kuanza kipindi tulianza kwamba tuliwauliza swali kwamba je, serikali ilaumiwe kwa malipo duni ya madaktari? Je, serikali ilaumiwe kwa malipo duni ya serikali ya madaktari? Majibu ni kwamba 79% mnasema ndio, alafu 21% mnasema la. Kwa hivyo ndio majibu yenu, na ina maana kama mna maafikiano kwamba serikali ilaumiwe. Kwa sasa basi ningependa kuacha na sehemu ya huduma ya kwanza ambayo huwa ni sehemu muhimu sana katika tunapozungumza swala ya afya. Basi kwa sasa, kwa niaba ya mgeni wangu Seth Panyako na wengine ambao walifanikisha kipindi, mwelekezi Xavier Ouma, asanteni sana kwa kuwa nami. Jina langu ni Franco Tieno, kwa heri. Jambo, kwa majina naitwa Moses Mwangi kutoka Red Cross. Kwa leo tunataka kuangazia kuhusu mtu ule amepigwa na stima, that is electrocution. Mbinu ile uko supposed kufanya kuanzia mwanzo hadi baadaye. Ya muhimu tajaribu kuangazia safety on both sides, ya kashoti na yako. Karibuni. So she's been electrocuted. You are my help. Utatoka hapa. Help! Enda uzime stima, eh? Enda uzime stima. Wow, you look for somebody. So, stima ikizimwa, unakuja karibu tusaidia ukashoti. You may bring them, the cameras out. Unaweza msaidia, if wako sawa, you want to assist them down. Itakuangusha. So, ukimweka chini, unajaribu kuona if ako sawa, if kashoti wetu anapumua,
na pulse, if casualty anapumua na kuna any other injuries umepata, unaweza mweka into recovery position. On that side, so usubiri recover. Ya muhimu sana kwa electrocution ni ku make sure the power source imezimwa na uko safe. If palikuwa na unyevunyevu, umeangazia hiyo, make sure safety yako inakuja kwanza na ya casualty. If that has been done, then this casualty atakuwa hivyo. In case kuna anything else ameumia, tutaiangazia baadaye. Lakini kwa sahi, unaangazia hii safety na electrocution. Casualty yaki recover, ta peleka ama ambulance itakuwa imefika. Asanteni.